light. That's why mimi naitwa Young Smart boy from TI Band of the Camera, anaitwa Chuma pamoja na Best Media Mluanda. Na leo ni ile tarehe 18 special day kwa ajili ya kijana mwenzetu, mtu wa nyumbani kabisa, na maanisha Chota Star. Tunakwenda kuzindua nyimbo yake pendwa kabisa ambayo inatambulika kama Tukatembee. Na hapa pembeni yangu nipo na piece moja matata. Unawajua wewe wanawake weusi? Mambo poa. Naitwa nani? Sharifa. Wow, Sharifa, so amazing. Umependeza sana mtoto mguu wa bia. Nataka nikuulize maswali mawili au matatu kuhusiana na siku ya leo, kepo kama mtu special kabisa. Wewe unahusika vipi sana sana katika uzinduzi huu? Umealikwa au una chembe chembe zile ambazo unahusika direct kwenye uzinduzi? Asante. Kwanza nimealikwa, alafu pia anahusika kama video vixen wa kwenye hii nyimbo. Yeah. Okay. Ulikuwa video vixen umesema, eh? Hebu niambie changamoto mbili au tatu ambazo umezipitia. Guys, ladies and gentlemen, kama mlivyomsikia kwanza akasema kwamba yeye kaalikwa, lakini pia ni mtu ambaye kaweza kuhusika main kabisa katika video hii hapa ya Chocha Star Tukatembea, ilikuwa kama video vixi. Nataka nikuulize maswali matatu ya mwisho ya moto. Maswali matatu ya mwisho ya moto. Ehem. Hebu nigee changamoto mbili tatu ambazo uliweza kuzipitia katika kuweza kufanya hii video ya Tukatembea ukiwa kama video vixi. Changamoto sio nyingi sana, naweza nikasema moja. Changamoto ambayo nilikuwa nakumbana nayo ni muda. Ya msanii wangu alikuwa haendani na yani muda, alikuwa ananikata hapo, yani tunapanga tukutane saa fulani, anakuja muda fulani, yani tulikuwa tunapishana kwenye muda. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku kazi imeisha, tunamshukuru Mungu. Okay. Licha ya muda ambao umeweza kuutumia, ni kitu gani kingine ambacho huenda kilikukwaza au kilikufurahisha mpaka video imetembea? Otherwise unaelewa kwamba video imeenda katika platform nyingi sana Tanzania. Nikizungumzia platform nadhani unaelewa mitandao ya kijamii yote imeenda. Kipi ambacho umekiona kwa haraka haraka kwa Chocha Star? Nilichokiona kwa Chocha, kwanza ni msanii ambaye anachipukia kwa kasi na ni mbunifu. Kwa muda ambao tumeshuti video kwa ujumla, ni mtu ambaye ni mbunifu. Ya, hivyo naweza ngasema anajitahidi sana. Big shout out, umependeza sana. Angalia pale, sema I love you everybody. I love you everybody. Keep going. Huyo alikuwepo ni video vixi ambaye mnamuona hapa, mtoto kapendeza. Hebu tembea tu mbili mpaka pale afu rudi. Nenda mpaka pale afu rudi. Mpaka pale afu rudi. Rudi. Asante sana. Unaweza kwenda kuketi kabisa pale kwenye VIP, alafu tukaendelea. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tunazidi kufanya vitu vizuri na tunawapa habari kuhusiana na hili swala ambalo linafanyika jioni ya leo. Nikukumbusha kwamba ni Chocha Star, mtoto nyumbani Chalinze. Leo tunakwenda kuzindua video ya Tukatembee. Bendo za kamera anaitwa Chuma. That's what we do. Oya, tafuta hela kitanda kikae kutani. Cut off my man. Okay. Wala unyama ni mwingi sana. Hapa ni Chalinze na hii ni Travelers Lounge, kisima cha burudani ambako shughuli nzima inafanyika hapa. Hapa last time nilikuwepo na video vixi. Sasa nataka nimkaribishe Chocha Star mwenyewe wa Tukatembee. Usiseme sijakwambia. Chuma, that's what we do. Ni aje mani? Unyama Chocha Star. Big shalom sana, inakuwaje mani? Unyama koba mchumbadi, inakuwaje? Okay, as always, tweke one line hapa. Tweke online. Wow, amazing. The end of the camera, nikumbushe tu kwamba ni Blessing Media cha Malawana, na hii ni company nzima ambayo iko hapa mbele kama unavyoona, na huyu mwamba ndo Chocha mwenyewe ambaye amefanya vitu vikubwa sana hapa pwani. Moja kwa moja kwanza nianze na Chocha mwenyewe. Koba sogea kidogo mwanangu. Chocha kwanza mwanangu, umependeza sana. Kulaleki. Hiki kiatu hiki begea ni hiki kwanza Chocha? Iko shilingi 70 tu. Alafu naona mshono umetulia. Kwanza kabisa nikuge ongera, lakini nikuge pole za changamoto ambazo katika industry ya music wasanii mnapitia. Wasanii nafahamu mnapitia changamoto nyingi sana kupitia industry yenu. Pole na ongera. Asante sana bwana. Ndio jukumu letu hilo. Unajisikiaje siku ya leo tarehe 18 kwa ajili ya kuweza kutimiza jambo lako la uzinduzi? Bwana, kwanza najisikia furaha sana, najisikia kitu cha amani sana, kwa sababu ndio kitu ambacho lengo langu nililipanga toka moyoni, na leo ndio siku yenyewe. Kwanza niwashukuru watu kwa kujitokeza kwa wingi.
niwashukuru sana, ni washikaji ambao naishi nao, wameona umuhimu na mimi ninavyoishi nao kiwema, kiamani, wananisupport kwanza, jambo zuri sana. Ah, nikiangalia kwa macho yangu mawili naona watu wamejaa, watu wengi, watu wanatuzunguka. I think ni upendo ambao uko nao kwa wao na kwa wewe pia. Neno moja kwa mashabiki zako, neno moja kwa watu ambao wanakusupport kwa hatua hii ambayo umefikia. Mimi binafsi nimeona ngoma imetembea all digital, all platform, ngoma imeenda, watu wanaipenda. Neno moja kwa ajili ya mashabiki zako na watu ambao wanakusupport. Bwana, kwanza mimi niwashukuru sana mashabiki zangu, niwashukuru washikaji. Niwashukuru pia watu ambao wananisupport sana kwa nyuma yangu. Ni upendo, mimi na mimi ni upendo mkubwa sana, watu wachalizo wanaonesha. Hii ni mara tatu lakini naona leo imekuwa zaidi. Hii inaonyesha kwamba bado wako na mimi, bado wanahitaji sana kunisupport na hapo wanahitaji huduma yako. Wanahitaji huduma yangu. Tusipoteze muda chocho saa. Ah, mimi wapenzi watazamaji kupitia Best Media, nataka nimuulize Chocha swali moja la kiuzushi sana. Yaani swali moja hizi la kiuzushi. Chocha, una watoto ngapi? Mimi za familia bado sijaweka wazi, lakini na watoto. Yes, iko ni jambo moja ambalo linaweza kumstiri msanii kuto kujazawezi sana kwa umma. Mimi nikushauri Daza from another mother, wewe ni mtu poa sana. Na vipi kuhusu unamzungumziaje producer ambaye ameweza kufanya hii each song ambayo iko out sasa hivi? Kwanza nyimbo imefanywa na maproducer wawili. Nyimbo wameanza kufanya ngoma imefanywa na maproducer wawili. Okay. Hii ngoma tumeanza na Sida Republic, ndio ngoma ambayo ameanza kuisuka kuanzia beat. Kila kitu tumeanza kucheza melody na nini. Tumetengeneza tayari baada ya kukamilika. Baadaye pia unajua tunakaa na washikaji hapo, tunakaa na brand zetu ambazo zinatuongoza. Tukashauriana, hebu katika mixing akasimamia Siano. Bwana, big shout out sana kwa watu wako muhimu ambaye jioni ya leo wamekupiga tafu ya maana. Mchizi wangu, I'm telling him something, umependeza sana. Angalia pale, I've seen my take 5. Huyu ni Chocha saa, huyu ndo msanii pendwa. Move out my man, big shout out sana. Ni jioni ya leo kuweza kusogea katika viwanja hivi hapa vya Travela kumsupport Chocha Star kwenye uzinduzi wake. Kwanza najisikia vizuri sana. I know that kwamba una mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya kusupport vijana. Yeah, ni kweli sana. Okay, hebu niambie vitu viwili muhimu. Hivyo vitu viwili muhimu nazungumzia kwamba umesikiliza ngoma, umecheki video, lakini umeenda kushuhudia support ambayo media platform imeweza kuifanya. Wewe kama wewe mwanapwani, mwanachalinze, na ukiwa kama kijana mhamasishaji mkubwa, umelipokea vipi ile swala la kijana mzako? Kwanza Chocha ndio msanii mkubwa kwa Chalenze. Hata wewe mwenyewe unajua. Yes, of course. Kwa hiyo linapotokea jambo kama lake, lazima tumsupport yani kwa jitihada zozote. Kwa sababu tangu anaanza kurekodi audio, sawa? Video sisi tupo nyuma yake mpaka sasa hivi amefikia kwenye uzinduzi, lazima tuwe nyuma yake. Okay, all right. Huyu hapa ni Jiongeze for Life, ni mwamba mbaye anajihusisha na masuala mengi. Nataka nitaje masuala matatu muhimu. Swala la kwanza, usimuone hivi ni handsome lakini anaupiga mwingi. Wala DC God. Mambo yanazidi kwa happen. Mimi naitwa Young Kid Smart Boy from TA Last Time mwenye flow chafu kama nyule za kichia. Tunaendelea kuwapa introduce ambazo zinazidi kuendelea katika hii session nzima ya kuweza kumsupport Chocha Star katika uzinduzi wake. Tumeshafanya exclusive na watu tofauti tofauti, design tofauti tofauti, bila kusahau bendo za kamera, my young brother Chuma Mwamba agachi. Na sasa namkaribisha pisi moja kali matata sana. Huyu mwanadada, bwana, huyu mwanadada anajihusisha na masuala mazima ya kuweza kufanya makeup artist. Tutamsikiliza hapa, ataweza kujintroduce mwenyewe na mambo mengine akaendelea. Sasa stay tuned, endelea kuenjoy. Alafu mambo yanakuwa yerele. Mambo vipi? Safi, yanakuwaje? Niaje? Safi, mambo vipi? Unajisikiaje kuja kusupport ile jambo la kijana wa nyumbani kabisa Chocha Star? Bwana, kabla ya kumzungumzia Chocha kama mtu wa nyumbani, mimi namchukulia Chocha kama mtu mkubwa sana. Yaani tumsichukulie kichanze chanze sana. Mimi namuona Chocha mbali sana. Yaani namuona kama lejitu liku. Yaani tofauti na Chalinze, Chocha namuona mtu wa mbali sana. Kama wewe. Mimi tayari nishakwambia. Anaposema wewe labda.
mpendwa kwenye hili stage la kibabe right now, naenda kumleta kwenu msanii ambaye alikuwa kwenye playlist ya kuperform kwenye stage la kibabe ambalo laendelea huko ndani, unyama ni mwingi. Eh bwana, nataka nimlete kwenu Adizo MC aje kupiga story na mimi hapa mbili tatu. Wewe kama unauzungumziaje mziki wa Chochester? Ah, Chocho mimi namkubali sana. Anajituma kama wasanii wengine. Umeona bwana, anatuwakilisha vyema sana Chox hapa kwenye show la kibado usiku wa leo, au sio? Unajulikana kwa jina maarufu sana, eh bwana, kwa jina la Sharo. Kwanza unajisikiaje kuja katika show hapa ya Brother Chocho? Eh bwana, hii show leo nimeenjoy sana. Chocho ndugu yangu, namkubali. Ana bambamba, au sio? Pia kuna vitu fulani ambavyo backgrounds unataka wajifunze nini kupitia kwa msanii wetu Chocha ambaye amekuwa ni icon ama nembo ya mtaa na anajifunza makubwa. Wewe unawashauri nini ambao ni background? Kitu ambacho nawashauri wasanii wenzake Chocha. Chocha ni mtu ambaye anakubali ushauri. Mshanisoma, ni mtu ambaye ukimuelekeza bwana fanya hivi, yeye anapita hivi. Kwa ni msanii mmoja ambaye kwanza ana nidhamu. Yeah, amen. Chocha ana nidhamu, afu yani msanii mmoja ambaye muelewa, afu hana mambo mengi. Namkubali sana. Asante sana. Keki yetu imepambwa vizuri sana kwa michoro ya music, kama sijakosea, japo mimi siimbi lakini naona hizi ni tone, kwa maana ya tone. Basi mzee wangu, mzee Milao, naomba uchukue kisu. Kabla hujakata, nikwambie tu mdogo wangu Chocha anatambua ukubwa wako, ubaba wako, na ndio maana akaamua kukuteua wewe uwe mgeni rasmi. Lakini pia wewe mzee wetu una support sana masuala ya sanaa, na kwa sababu hizo ndio maana ukapewa heshima ya kukata hii keki. Basi mimi ni nani mpaka nisi kuruhusu mzee wangu ukate hiyo keki? DJ Sabo 6. Basi taratibu mzee wangu, naomba unyanyue kisu juu na kukata kisu na kukata keki. Wakati anakata keki, kwa pamoja ni ndio wote tupige makofi. Kama zero, kazi ya chungu. Na lombo lombo chungu kwa mwese. Kwa mwongo mwenye kima hawezi kujupu jeme. Kukonesho kize kwenye kisha kutoshamba. Kukonesho kike wa kushito kutoshamba. Kukonesho judi ya kutaka kujaja. Mafani kio yongete kupata mkwanja. Kukese wewe. Asante. Basi, ni kuombe mdogo wangu Mayasa popote ulipo, uje umalizie ukataji wa keki. Na zenzi takofata nitakuwa nilo ulaji wa keki. Mayasa popoto lipo, DJ Sabo 6, naomba umlete Mayasa. Asante Sabo 6. Kwa kifupi tu, leo tuko na watu wengi ambao wamekuja kuhudhuria shughuli yetu ya leo. Tuko na ndugu yangu Kambalu kutokea Msata, amewakilisha watu wa Msata. Lakini pia nipo na mdogo wangu Popkana, anatokea kule. Lakini pia niko na ndugu yangu Joeli, anatokea Magic FM. Na sambamba kabisa na mwenyekiti wa wasanii almashauri ya Chalinze, bwana Joakim Tarazaki. Lakini pia niko na Chief Ngunangwa, ndugu yangu. Lakini pia yeye, kama sijakosea, ni mwasibu wa chama cha wanariadha, kama sijakosea. Lakini pia niko na ndugu yangu Alpha, yeye ni mmiliki wa TV online fulani hivi inahusiana na masuala ya michezo. Kwa hapa niko na bosi wangu Meneja Chande. Lakini kule nyuma niko na Kipande. Shughuli yetu ya leo inaongozwa na mzee wangu Shabani Milao, ambaye yeye anavimba kwa sababu amezaliwa mwezi na vimba. Amezaliwa pamoja na mimi, lakini pia amezaliwa na Shulkan DJ.
asante sana. Basi ni kuombe mzee wangu mzee Milao, birthday boy wa jana, naomba usogee mbele, lakini Chocha Star naomba na usogee mbele. Mzee wangu mzee Milao, nitakuomba umlishe kijana wetu keki. Makofi mengi sana. Asante sana. Kwa sasa mzee Milao, nitamuomba Chocha akulishe keki. Lakini kabla haja kulisha keki, mimi najua wewe mzee wangu ndio mlezi wetu, unatulea sisi tukiwa tunahangaika hangaika, tunakimbilia kwako. Mimi najua kuna vitu vingi sana ambao umemwandalia Chocha, na unatamani Chocha afike mbali. Lakini pia katika mipango yetu tunataka sasa hivi tutoke Chalinze tuelekee Dar es Salaam, na ndio maana leo tumewalika ndugu zetu ambao ni watangaza, lakini wengine wameniomba nisiwatangaze kutokea Magic FM, Channel 10 Plus wameomba nisiwatangaze, wako hapa. Na kwa sababu wako hapa, basi mzee Milao, mimi naomba tu nisiongee sana, kwa sababu najisikia aibu kukuambia wewe kama wewe kijana wako huyu baada ya kula keki ni jinsi gani utakavyoweza kumlinda. Basi DJ Sabu Sisi, najua mzee Milao amenielewa, na sioni kama ni vizuri kumsogezea maiki akaongee. Au unasema jicho? Au mzee wangu unasema? Basi naomba Chocha uchukue keki umlishe, alafu mzee kuna chochote kile ambacho naye pia atakuwa nakupa kama zawadi. I can no more pretend. Yeah. Ebwana unyama ni mwingi sana. Mwanangu Sharo anasema alikuwa amehimisi sauti ya binamu. Binamu nimerudi tena. Asante sana Chocha kwa kumlisha mzee Milao keki. Basi kiprotokol ni kusogeza kiongozi wangu hapo kwa ajili ya kupata keki. Lakini pia Chocha ni kijana wetu, wewe unamjua, asili zake unazijua. Mimi naomba Chocha akulishe keki, lakini pia basi usababishe Chocha aweze kufika Dar es Salaam, kwa maana ya Clouds, Wasafi na media zingine. Siwezi nikauliza maswali ya kitoto, mgunango tumuma Chocha. Lakini pia ndugu yangu kutoka Msata, najua wewe umekuja kumwakilisha mheshimiwa diwani wa Msata. Asante sana DJ Sabu Sisi, mzee wangu mzee Milao. Basi naomba taratibu urudi na kwenda kuketi. Sabu Sisi, naomba mrudishe mzee Milao. Na mpaka tulipofika support yetu ni kubwa. Mimi niseme tu kwamba nimpongeze Chocha kwa watu waliofikia. Una move, unasogea. Na mimi niseme kama chama tuko na wewe sambamba, tunasogea. Tuko bega kwa bega. Sawa eh? Kwa hiyo hongera sana. Na sisi kama chama tunazidi support. Sawa sawa. Asante sana Chocha, naomba umlishe keki. Lakini pia kama nilivyowajuza mara kwanza kwamba leo tuko na wawakilishi kutoka Times FM, lakini sambamba kabisa na Magic FM. Kwa sasa ni kuombe ndugu yangu Kipande, katibu Kipande, lakini pia ni mwanahabari wa magazeti fulani kule mjini kati, mjini Dar es Salaam, lakini pia ni producer mkubwa wa filamu hapa kwetu Tanzania. Ndugu yangu, natambua uwepo wako, lakini pia huyu ni kijana wetu, unamsupport vipi? Kama alivyosema mwenyekiti ni kwamba sisi tunasimamia sanaa halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo Chocha ni kijana wetu, zawadi haina ukomo.
zawadi haina ukomo. Zawadi ambayo tutakampa Choche ni kwamba kumsimamia pale ambapo yeye anahisi kwamba hatofika, tutahakikisha anafika kwa gharama yoyote ile. Asante. Basi Chocha, ni kuombe mimi jamani, leo napata shida kwa sababu baada ya kushika maiki mbili mimi sijazoea. Mimi nimezoea kushika maiki moja. Sasa hii nyingine kidogo inaniletea sintofahamu. Asante. Hey, ndugu yangu kutoka Times FM, naomba uongee chochote ambacho ulichokuwa unaniambia mimi sitaki kukisema kwa sababu mimi sio mlengwa. Sema hapo watu wakusikia na hiyo zawadi ambayo ulikuwa umeahidi kuitoa uiweke. Okay. Bwana Chocha Star, kwanza tunashukuru kuwa kuna mtu ananichekesha. Tunashukuru kuwa hapa. Nimefurahi sana kuwa hapa. Sisi na washikaji since day one, unajua we hustle all day mpaka tunafika malengo yetu, si ndio? Tunafanya entertainment na vitu vyote. Mimi nataka niwaambie watu wa Chalinze kitu ambacho ni cha muhimu sana. Si kwamba Chocha Star ni kwamba anajua kuimba sana kuliko wasanii wote ambao wako Chalinze, au ni kwamba yeye ana kipaji kikubwa kuliko wasanii wote ambao wako Chalinze, lakini unatazama zile juhudi ambazo Mwamba anaziwekeza, ana fight, anaandaa hiki na kile event, ni kwa sababu tu anatengeneza matukio ili watu wakutazame, si bure. Mimi sina zawadi, ile zawadi kubwa kama unajua, sawa, mjengoni pale. Nataka uje Times FM pale kipindi cha Zege tufanye bonge moja la interview, wa Tanzania wakusikie. Ndugu yako nipo, so be free bro. Karibu nyumbani Times FM, mimi nakaribisha, unyama ni mwingi, time yako tu, sawa. Alafu kwa niaba pia Joe the Great nadhani hayupo, lakini pia nadhani pia Magic FM utatafia session pia ufanye yako pale. Tumekuja kwa ajili yako, tuna enjoy bro, we are simple. Asante sana. Na wewe ni mtu mzito sana. Hei kutoka inetuwa jiliti yetu. A-Sport. Wana Chocha, mambo vipi kwanza? Wana kupitia account yangu ya Instagram, account yangu ya YouTube, naweza kusema kwamba account ya michezo, lakini leo nitaenda kuiposti nyimbo yako. Huo ndo mchango wangu kwangu. Kwa mara ya kwanza. Kupitia watu ambao walinifollow, watu wangu. Wana kidogo na followers wadogo wadogo kidogo. 300,000. Kwa hiyo hao kupitia 300,000 walionifollow wataona kitu chao. Kwa nitaweka linki, nitafanya kila kitu kwako mzo. Usijali kaka. Safi. Anda DJ. Kitu kingine cha kuzingatia, huyu anaitwa Alpha Mnyama A-Sports. Ni ana media yake ya michezo. Ameanza kama utani, lakini right now amepewa mpaka cheti na TFF kuingia uwanjani free na kufanya mambo yote. So jamani, mumsupport. Mabwana,
Bwana, niko na meneja wa Tamimu Mjeshi, nataka nipige story naye mbili tatu. Kwanza heshima yako brother. Aze poa, mambo vipi? Ah, kama kawaida, unajisikiaje kwa ndani ya show hapa ya Chocha, kumsupport Chocha, ndugu yetu msanii mwenzetu ambaye anafanya tasnia ya game. Wewe kama meneja ambaye unajua games, wewe pia unajisikiaje kwa jambo hili hapa la kijana wetu? Mimi kwanza kwa kama nimefly kwanza. Unajua kama leo tuko na show mwingine pale. Muziki mnene. Kote kuna mwingine kama kusawa kimtu kajua kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu Chocha. Chocha ni ndugu yetu, ndugu yetu. Lakini maana niko mimi nimekuja hapa na moja ya wasanii wangu ambao niko nao kwenye label ambao ni msanii ambaye kuna level za juu sana sasa hivi. Kamili. Kwa hiyo yote hii ni kwa sababu tu ya kuja kumsupport nani, kuja kumsupport ndugu yetu. Kwa hiyo tumefly bwana na nampongeza Chocha kwa hatua aliyofikia. Kwa vizuri na watu kule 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 k
Ebana, nilikuwa na meneja wa Tamimu Mjeshi, ila pembeni yangu nipo na Tamimu Mjeshi mwenyewe, mwenye jeshi lake mjini, wanakuambia wenyewe. Ebana Tamimu, unakuaje? Bana fresh. Kama kawaida. Kama kawaida. Kwanza kabisa hongera kwako pia kufika kwenye eneo hili hapa kumsupport kwenye game mwenzetu, pia msanii mwenzetu ambaye anakuja kwenye tasnia na anafanya kazi, na pia wewe ni mtu ambaye uko kwenye level yako. Wewe kama wewe Tamimu Mjeshi, labda unamshauri nini kijana mwenzetu ama mwenzetu msanii mwenzetu ambaye amefanya tukio lake kubwa, limefanya tukutane jioni ya leo? Pia niweza kumshukuru kijana mwenzangu kwa hatua aliofikia, ni hatua nzuri pia, na pia la kumwomba tu na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aongeze bidii, kwa sababu hatua moja uzaa nyingine. Kwa hiyo asikate tamaa, azidi kukaza buti, naamini mambo mazuri yatakuja. Pia wewe ni msanii ambaye tunajua kwamba kesho utakuwa kwenye jukwaa la muziki mnene pale mjini Morogoro, unaambia nini labda mashabiki zako ama washabiki wako wanaokupenda wanaopendelea muziki wako wewe kama Tamimu Mjeshi? Unajua Tamimu bila mashabiki wake hawezi kuwa Tamimu. Labda niombe ajitokeze kwa wingi waje kusikiliza muziki mzuri. Siku zote huo wanapomsikia Tamimu kwa sehemu, basi wanategemea kupata vitu vizuri. Bana, nilikuwa ni mimi hapa Sugar Demon Style, nyuma kamera niko na Mnyamwezi Chuma, mtaalamu wa kamera anafanya kuendelea kuenjoy, ila hapo upande wangu pia nipo na brother ambaye tuko naye live na amehusika sana kipande hichi hapa kwa siku ya leo. Bana, inakuaje brother? Kama kawaida, kwa jina tungependa kukutambua. Sana game ya vijana, pia umewiwa kufika eneo hili hapa, umeacha kazi zako nyumbani, umekuja kama hapa. Wewe unamshauri nini kijana wetu ambaye siku ya leo ni siku yake muhimu kabisa mbele ya umati kwa wanachalize na pwani na kwenye game pia? Wewe kama wewe unamshauri nini kijana wetu? Unajua kwanza ni msifie, unajua Chocha ni msanii mkubwa, lakini ni msanii ambaye ana heshima sana, hasa kuzungumzia muziki wa chalize sana. Kwa hiyo sisi mpaka tumeacha mambo yetu tumekuja kumsupport yeye, ni kama tunamkubali, tunamappreciate sana. Kwa hiyo mimi naomba tu aendelee kupambana, asikate tamaa, kwa sababu muziki una changamoto nyingi sana. Mpaka anakuja anatoboa na kwa mkubwa sana. Unapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo aendelee kupambana. Apambane na changamoto ambazo atakutana nazo, kwa sababu muziki una changamoto nyingi sana. Ningependa kwanza nikujue jina lako. Sharifa. Umeonekana kwamba wewe ni vixen ambaye umeperform vizuri kabisa kwenye nyimbo yetu ya brother Chocha. Wewe kama wewe, kwanza umevalishwa na nani jioni ya leo? Nimejivalisha mwenyewe. Si ulivyo na muonekano nice, au sio? Wewe ukiwa kama ni video vixen ambaye unafanya kazi mbalimbali, unajisikiaje kuwa katika eneo hili jioni ya leo? Pia unajua kitu kinachoenda kufanyika, na wewe pia ni mhusika ambaye umeshiriki kwenye character ama performance kwenye zile clip ambazo zinafanya muziki wa leo tukutanisha hapa. Wewe unawaambia nini ambao madada ambao ni ma slay queens wanaokuja? Wewe unawashauri nini? Wajiamini na wanachokifanya. Kama wanajiamini wanaweza kufanya chochote. Au sio, unaambia wajiamini wanachokifanya. Na kuna neno wanasema adhubutu. Wewe aliyekushauri kwamba ufanye hivi nani, au ilijitokea tu ama umerithi kwenye familia? Hapana, kwenye familia yetu hakuna hata mmoja. Ni mimi tu mwenyewe. Chocha ameniona, amesema naweza, basi nikajaribu, kweli nikaweza. Bana, kwanza hongera kwako kwa sababu you are so beautiful, African build, ume look nice. Enjoy, endelea. Ambao tumeingia katika eneo hili, washikaji brand zote in town, lakini pia marafiki zangu, ndugu zangu, hususani
meneja Nyanza, Tekun meneja Chande, lakini bila kusahau mwenyekiti wa wasanii wilaya Bagamoyo, mgeni rasmi, bila kusahau blandi mbalimbali. Jamani, habari za usiku. Baada ya kuzungumza hayo, kwanza nizungumzie kidogo kilichokuwa kwenye video yangu ya Tukatembee. Ni video moja ambayo ni simple sana, ukiangalia unaiona ni video ambayo ya kawaida sana, haijatumia, unaweza kusema haijatumia gharama yoyote, unaweza kusema labda ni sehemu tunaenda kufanya na kurudi, lakini kuna vitu vingi sana tumevifanya katika video hii, vimetugharimu hela nyingi sana, lakini kikubwa ni kujitoa. Gharama kwenye mziki zipo, wasanii sisi tunaofanya mziki, ukiona kitu kikubwa kama hiki mtu asione ni kawaida, na kama mtu anaweza kufanya basi afanye kama hivi kama inawezekana, lakini kuna wengine hawawezi kufanya kwa sababu kuna maandalizi mengi sana. Kwa hiyo wasanii tunaojitoa tunaofanya vitu vikubwa kama hivi, inahitajika pia mtuheshimu, mtupe kipaumbele, mtusapoti, mtupe moyo, kwa sababu tunafanya vitu vikubwa kama hivi. Na kikubwa, ndugu zangu, kwenye video hii ya Tukatembee ni video ambayo inazungumzia maisha halisi ya watu, mtu na mpenzi wake, mahusiano zaidi ya mapenzi. Ni ndo nyimbo nzima ya Tukatembee inahusisha sana mahusiano ya mapenzi. Ukisikiliza vizuri, unaona kabisa jinsi gani mtu anamwambia mpenzi wako mwende sehemu mkaenjoy, mkatembee, mkafanye mambo kadhaa. Kwa ni nyimbo moja ambayo ni nzuri sana, imepokelewa sehemu nyingi, imepokelewa Wasafi, East Africa, Krauzi, imepokelewa Channel 10, akiwemo Shahidi nani Kana Popkana na Shahidi walivyosifia. Lakini tukiangalia katika YouTube pia upokeaji wake umekuwa mkubwa sana. Nilikuwa nisifanye uzinduzi, lakini kupitia meneja Nyanza amesema kitu kikubwa sana, kwa nini tusifanye? Kwa tumeamua tukifanye. Lakini mara nyingi tunafanyaga uzinduzi wetu na tunafanya vitu vikubwa, lakini hii imekuwa ni kubwa zaidi, na ndio maana nimeamua kuifanya zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwanza nashukuru sana kwa kuhudhuria katika eneo hili, kunipa support, tuendelee na moyo huo huo leo na kesho kutwa. Lakini Tukatembee inatakiwa ikatembee. Tukatembee bado haijatembea. Kwa hiyo tunafanyaje ikatembee? Nyinyi na mimi tunatakiwa tuifanye ikatembee. Kwa hiyo wote tunatakiwa tuifanye hii ikatembee. Kwenye media, kwenye sehemu zetu zote, share link kufanyaje? Kama kuna sehemu yote unajua mshikaji wako anaweza kufanya kitu kikubwa au anaweza akakisupport, akaipost kwenye Instagram yake ambayo ina followers kubwa, basi akapost ili tupate ma viewers. Sisi tukipata viewers, sisi ndio tunashukuru, kwa sababu ndio tunakwenda kulipa huko. Kwa hiyo tuingie tukasupport. Baada ya kusema hayo, baada ya kusema hayo, napenda nimtambulishe director ambaye ameshoot hiyo video na kuandika story. Anaitwa Dani Mwanda. Dani Mwanda, samahani, naomba uje kidogo. Anaitwa Dani Mwanda. Dani Mwanda, kongole sana kwa video nzuri. Kijana yetu hana makuu. Dani Mwanda, jamani, huyu ndo mtu ambaye ameshoot video Tukatembee, na sio hii tu, video nyingi sana ambazo amezishoot. Anajua jinsi gani tulivyohangaika, anajua mambo mengi sana tumefanya. Kwa hiyo huyu ndo mtu ambaye kwanza namheshimu sana kama brother wangu, tumeanza kujuana. Mimi ameanza kunijua toka nasoma. Yaani huyu mimi nasoma anakuja kupiga picha na shoot. Mimi huyu yupo. Kwa hiyo mwanangu toka kitambo na nazidi kunisupport. Brother, asante sana. Shukrani sana. Chocha kabla hujaendelea. Hii audio imetengenezwa wapi? Ndio tunakuja huko. Audio hii, hii audio tumeanza na Republic. Republic popote ulipo, Republic popote ulipo, imekuona umejificha. Na kuomba hivyo DJ Mrete Sida Republic. Sida Republic, Sida Republic ndio tumeanza kutengeneza hii iti ya Tukatembee, lakini tumefanya mpaka mwisho, baadaye tukaja tukaimalizia kwa Siano Mikono. Siano Mikono popo leo ipo
Kwa hiyo hii project ina mapongeza wengi. Cedar Republic ndio official ambaye ameanza hii nyimbo na beat kila kila kitu na mixing amenakumalizia sana mikono. Kwa hiyo jinsi gani tunavyoishi vizuri katika muziki wetu, sisi wote ni ndugu. Na huyo Cedar Republic anafanya vizuri, ni producer mzuri, ni mkali, ana vitu vizuri, ukiangalia nyimbo kibao ambazo anazifanya. Kwa hiyo lazima ngera sana, lakini pia nashukuru pia. Kwa sasa ni hapo bado siana mikono. Asana mikono ana uzuri kidogo. Ana uzuri. Lakini hii tukatembee pia na mumba ni mumue video vixen wangu. Video vixen wake. Video vixen wake. Kwanza ni mpole, ni wa kawaida sana. Ukimwangalia ni mdada wa kawaida, hajataka kuchukua dada wa bakali sana. Labda mtu ambaye ana mzigo mkubwa hamna. Tumechukua mtu wa kawaida ambaye anaweza kufanya video, lakini pia kuna video hii ametisha sana. Na katika video hii kuna location ambayo yeye mwenyewe ndio sehemu ambayo anapoishi ipo. Mle mle tumefanya. Kwa ukiangalia video huko kuna sehemu pia yeye anaishi humo. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mfazi. Sita. Location pia tumechukua kwake. Kwa hiyo amesaidia sana. Njoo hapa. Njoo hapa. Jamani. Basi njoka hapa, njoka hapa. Tafadhali huku bwana na viatu virefu. Lakini bila kusahau ni mtangaze meneja wangu, meneja Chande. Popote ulipo naomba tuje mbele hapa. Naomba nikutangaze Image Ongezi. Jeffro. Naomba uje mbele hapa. Afuta zungumzie kwa pamoja. Ima Jongeze na mmoja. Jongeze for life njoo. Jongeze for life na manager Chande. Hawa ni washikaji zangu, ni marafiki zangu. Ni wanangu, ni washikaji wako pisi sana kwenye mazingira haya. Lakini hao ndio watu ambao mimi walinisapoti katika hatua ya kwanza mpaka hii tunafikia. Ni watu ambao tunaenda nao pamoja kwenye video hii, tumeshirikiana na wajua jinsi gani tumepata tabu. Kwa hiyo kwa sisi peke yetu tulokuwepo hapa hatujatimiza malengo bado. Lakini tunahitaji tena support kutoka kwenu. Nasema nikianza kuwataja wengi hapa watakuwa wengi sana. Lakini kwa uchache wetu ndo tumeifanya hii. Kwa hiyo tutambue hawa ndo watu ambao tumewafanya hiki kitu mpaka tunakiangalia leo. MC wangu yeye basi mapenzi mengi sana kwa kuja sana sisi na washushe wewe ukapumzike. Lakini Chocha shukrani, simama hapo mbele. Yeye Jero akasema anataka. Okay. Shukia mwisho. Namba ni mwinuwe meneja Nyanza. Nyanza kukuta lipo namba tafazali uje. Kugenzi Nyanza tafazali. Namba. Nijia wangu shika kidogo. Yamani watu mwa mjiwe Nyanza. Meneja Nyanza kumilimbo wa sikuwa Nyanza. Nyanza ndo uwe kijana mwenzetu. Jamaa yetu ndo Nyanza. Ni mtu ambaye anasupport watu, anasupport vijana kwenye mazingira ya muziki. Lakini katika shughuli ya leo pia yeye amesupport kwa 100%. Ukiangalia udhamini wake umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu ameanza kunisaidia, ni mtu wangu wa karibu sana. Tunashare mawazo na ni mtu ambaye ndo anafanya bwana ngoma hii kali toa. Huyu ndo Nyanza. Nyanza, nashukuru sana baba. Tumana hicho kwa si Nyanza. Lakini pia yeye kwa survive record. Usisahau niko na meneja wake Tycoon.
Basi kwa sasa hivi tuko sisi, asante sana. Niombe meza ya mzee. Asinyanza pia mjukuu. Wanangu kwa ile kwa chocha ongera sana. Naamini mwanzo mzuri. Ninaamini ni mwanzo mzuri. Kwa hiyo kinachohitajika kwa jamii ni kufanya kuongeza viewers. Kuongeza viewers katika social medias. Kwa sababu viewers wanapokuwa wengi na kwa maana kwamba wale tunaotazama tujitahidi sana kujaribu kushare kwa watu wengi, lakini muona mazingira ya video yenyewe pia yako mazuri, yameonesha kabisa kwamba mliamua kwenda kutembea katika mazingira ambayo ni tofauti na kule kwenye kelele kelele nyingi. Labda nisiseme sana, hata mdada uliyomchagua pia ni mzuri, hongera sana. Asante sana, makofi mengi sana kwa wetu. Basi ni kuombe kwa wangu wewe pamoja na timu yako mwende mkapumzike. Chocho usiondoke. Sawa sawa mwanangu, faida na kuelewa ile kinyoma. Habari ni kwamba watu wameniomba pendo mizizi ya kukanga kula kwa sana. Akikuchinje usimuache mimi sana sana. Tukilewa tunalewa.
Take it.
Mshabiki wa Chocha Star ambaye umekuja Traveler Lounge, unajisikiaje? Asante, mimi najisikia fresh sana. Kuja kumsupport ndugu wetu. Na tunaanza na fly sana. Hatuna jinsi ya kuelewa zaidi mambo hizo mengi. Ni ajisi kumwambia tu Bwana Mungu ambariki na mweleze kumpa nyota aendelee kung'aa kwa jina la Yeye. Bwana, tunasaru sana ila tunafurahi pia kukutambua wewe kama sisi hapa. Pia tuna enjoy kabisa, endelea ku enjoy. Au sio? Ebana, niko hapa nataka nipige story mbili tatu na wadada fulani hivi amazing ambao wame look so pretty jioni ya leo. Dada, mambo? Poa. Unaitwa nani vile? Naitwa Esther John. Ebana, wewe upo ndani ya Traveler Lounge na umekuja kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Chocha Star. Ukiwa kama ni mshabiki, beautiful lady uko jioni ya leo, wewe kama wewe unafurahi vipi? Unafurahi nini? Nini kinachokufanya ufurahi na uzidi kuenjoy? Nafurahi muziki wake mzuri, anaperform vizuri, shows nimeenjoy. Imeonekana kuanzia mwanzo una vibe, una happy. Eh, nini siri hasa? Siri kubwa nini? Eti dada. Siri kubwa ya kukufanya wewe una enjoy nini? Hebu tuambie. Na enjoy kwa muziki mzuri. Au sio? Bwana, tulikuwa na mdada fulani ambao ni so amazing sana. Bwana, nataka nikapige story pia na mdada mwingine ambaye ni so beautiful, yupo jioni ya leo. Ama unyama ni mwingi jioni ya leo. Bwana, nataka nipige story mbili tatu na mwanadada huyu hapa. Mambo. Siwezi kuwa. Mambo haya, mambo. Bwana mnaniandama. Mambo. Poa. Unaitwa nani? Ramla. Wewe kama
Ramla, beautiful lady, umekuja kuenjoy. Nini ambacho kinakufanya uzidi kufurahi na kuenjoy muziki? Kwa sababu napenda muziki na ninaujua muziki na pia na enjoy. Ukiwa kama wewe ni mdau wa muziki, unamzungumziaje Chocha Star? Ni msanii mzuri, anajua kuimba na baada ya miaka mitano atakuwa msanii mzuri na bora zaidi hapa. Amekuwa ni icon ndani ya Chalinze na wadada mmekuwa watu ambao mnacheza sana nyimbo zake na kuzisikiliza mnajisnapchana. Unaambia nini wadada wenzako? Tuzidi kumsupport, kwa video nyingi ili tuweze kumsupport mwenzetu afike mbali zaidi ya hapa, iwe kubwa zaidi ya leo. Bana, nilikuwa naitwa Chubere Master nikiwa na manadada Ramla, anakuambia ana enjoy muziki mzuri ndani ya Traveler usiku wa Chocha Star. Bana, tukiwa ni sisi hapa, kitaa jiongeze on camera, nyuma camera pale anaitwa Boy Chuma, mtaalamu mwenyewe, mzee wa vichupa vikali. Usiache kuingia YouTube pale na kusubscribe. Enjoy.